assalamu alaikum rahmatullahi taala wa barakatu ndugu yangu mwislamu leo hatutaendelea na masuala ya somo isipokuwa tutakachozungumza ni baada ya kumalizika ramadhani vipi tuishi maisha gani tutaishi baada ya kumalizika mwezi mtukufu wa ramadhani dhahaba ramadhani ramadhani imekwenda je sisi ambao ramadhani imetutoka manake hofu inatupata sisi wanadamu mwakani tutakuwepo mwakani tutakuwa na hali nzuri ya kuweza kufunga hiyo ndio hofu ndio wasiwasi watakiwa uwewe nao mwanadamu ili uweze kumcha mwenyezi Mungu uweze mwenyezi mungu kwa hiyo hapana budi ni kurudi kama kamabadana naudhu kama tulivyoanza tutarudi vile vile mwenyezi mungu anasemaje ya ayuhaladhina amanu kutiba leikum siamu kama kutiba la min kablikum laallakum tattakun yenye ambao muamini kumefaradhishwa kwenu nyinyi kufunga kama kulivyofaradhishwa kwa waliokuwa kabla yenu laallakum tattakun ili mumche mwenyezi mungu ni hakika mtamcha mwenyezi mungu kwah ndugu yangu muislamu dhumuni la mwenyezi mungu kuileta ramadhani kwamba ramadhani itufanye sisi ni wachaji mungu kwa hiyo jibu sahihi baada ya ramadhani tutaishi maisha ya wachaji mungu wanavyoishi ramadhani imekuja ramadhani yenda zake leo ni mwezi 25. Ujue ndo ramadhani baibai bye bye inakwenda zake ada ya ramadhani zinapigwa sa ile ileenda zake hiyo kikubwa baada ya kumalizika ramadhani sote ummati muhammad tuliofunga ramadhani kweli sawasawa sawa. basi mwenyezimgu inshallah atuingize katika kundi lake la mutaqin ni wachaji mungu aulia salihin jibu ni kwamba tutaishi kama wanavyoishi wachaji mungu tutaishi kama wanavyoishi mawadi tutaishi kama wanavyoishi wema insha inshaallah baada ya ramadhani kumalizika kama tulifunga vizuri kama tulifunga kweli k ndugu yangu anasemaje mwenyewe wa khairu khiswali lmari twaatu rabbihi wala khaira fi man kana lillahi asia kheri ya jambo la mwanadamu kheri ya tabia ya mwanadamu ni twaatu rabbihi ni kumtwi bwana wake wala khaira fi man wala hapana kheri katika mji ambaye kana lillahi asia awee kwa kwa Mungu ni mwenye, mwenye kumwasi hapana kheri hakuna faida kwa hiyo hasa baada ya kumalizika ramadhani ni kuisi uki, ukiishi ukiwa ni mtwi mwenye kumtwi mwenyezimgu subhanahu wataala ni mwingi wa twaa ni mwingi wa khairati vile vile ramadhani kwa kila saa umeshika msaafu wasoma shika masaafu soma tena umeshika tasbihtatasbh shika tasbihi tena wafuturisha watu lisha watu watu vile, vilevile endelea kama kawaida kuna mambo nayaona sana ulaya wenzetu wakifanya meelewa mtu anatengeneza mgahawa watu wajekula chakula tu mwana tanzania hatufanyi na watu wenye uweza wapo mtu amua eka una mgahawa wako hata kama n pure pika pure ale makande yale sibei rahisi yale pika makande yako gunia zima kila siku lae nje, nasahani, kwa hapo nje na sahani kwa ikifika saa saba nendeni kwa mzee kibwana kule kuna kula kila maskini asiyejimudu anakuja kula udhahi ni jambo zuri natamani mimi nifanye inshallah Mwenyezi Mungu anipe uwezo nije nifanye kwa ndugu yangu kikubwa kinachotakiwa baada ya kupata hofu je mwakani tutakuwepo jana klipu ya jana nimerekodi kama uliniona na fumba fumba macho sina raha naumwa na paka leo sasa hivi naumwa yote hali yangu sio nzuri je mwakani nitakuwepo mwakani nitaweza funga ndio maana imenipelekea nisikubali nije nikae kwenye kiti niendelee kusomesha kwa sababu wasiwasi wangu na wasiwasi wako mwanadamu utakuwepo kuna hatari usiwepo na si jambo la ajabu sisi ni wanadamu mwisho wa mwanadamu ni kufa tu hakuna vinginevyo kwa jamani tujitahidini kumtwii mwenyezimngu zaidi baada ya ramadhani kusimama kwa misingi ya mwenyezimgu zaidi baada ya ramadhani tuwache mambo ya kwenda ovyoovyo tukiona kwamba ramadhani imekwisha mungu ilikuwa tunayemwabudu ramadhani sasa amekufa kuna mungu mwingine hakuna mungu wa ramadhani ndoo yuleyule na mungu wa siku za kawaida ndo yule yuleyule tumche tumwogope tumtwii tuimtendee heri tumwogope kama tulivyomwogopa ramadhani hiyo ndiyo njia sahihi na ndiyo faida ya mwezi mtukufu wa ramadhani vinginevyo itakuwa bado tuo katika matatizo ndugu zangu insha allah mwenyezimgu aufikishe umati muhammadi umwogope mwenyezimgu umtui mwenyezimgu kama walivyomtwi ramadhani moja kwa moja ileo midini tufe katika hofu hiyo tufe katika heri hiyo insha allah inshlah wlhar